Ngine ndo huyo hapa. Weka pingu huyo. Weka. Weka. Kwani. Kwa nini? Hebu angalia mama vile iko. Ndio mtoto uko sawa tena. Uko sawa? Lala hapo. Hebu chukua huyo. Pela, uko sawa? Shida hapa. Pole, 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 pole. Hebu. Wewe. Chukua gari lete. Itisha gari. Ya watu wako weak. Wapi wewe? Wewe gari lete gari pande hii. Lete gari pande hii. Tubereke bana. Hebu amka wewe. Amka. Amka. Lete mkono. Amka. Jata. Amka kuja. Hapo ni dia hapa. Amka. Hebu saidia. Wewe weka huyo. Chukua ipigo. Weka huyo, weka huyo. Leka. Lete mkono. Hii mkono. Amka. Amka. Avanda mimi sikia. Ulikuwa. Avanda mimi sikia. Kwa fulani. Avanda mimi sikia. Amka. Avanda mimi sikia bwana. Avanda nilikuwa na kitu. Wewe. Avanda mimi sikia. Avanda mimi sikia. Chukua mtoto gani? Wewe na hii kumpa gari. Avanda nilikuwa na pika. Hakuna kitu kama hiyo. Avanda nilikuwa na pika. Nitakulima. Nitakupiga sasa. Avanda nilikuwa na pika mimi sikia. Hapa wewe kumpa hii. Wacheleje shida. Avanda sikia. Kisha gari. Hata shida hapa. Avanda ona avanda. Kisha gari, kisha gari. Avanda sikia. Avanda sikia. Haraka. Haraka. Haraka mtoto. Koka mbuti. Haya panda juu. Tunaenda kuweka hiyo gari yetu. Au waende kwa gari? Waende kwa gari. Lete. Haraka. Pita hapa. Lete gari.